Ifike mahali wewe mwanamke ujifunze kuwa unafanya vitu ambavyo vinajenga ndoa yako, na uache kuendekeza kufanya vitu ambavyo vinaharibu ndoa yako. Wakati mwingine wewe mwanamke utakuwa unaharibu ndoa yako kwa mikono yako wewe mwenyewe bila kujua. Ifike wakati wewe mwanamke ujue kwamba kuna nafasi lazima wewe usimamie peke yako, sio lazima pande zote wewe na mume wako msimamie. Hapana. Wakati mwingine wanawake huwa tunaharibu zaidi ndoa zetu kuliko kutengeneza. Unaweza ukakuta kuna kitu ambacho kimetokea ndani ya nyumba, kitu ambacho pengine kimeleta mkanganyiko kati yenu, kuna kamgogoro kanaendelea. Badala ya wewe mwanamke kujifunza kuwa mtatuzi wa hekima, unataka kujifunza kuonyesha mashindano ya kuonyesha kiburi chako kwa mwanaume. Kwa nini mpaka leo hii wewe unamnunia mume wako? Kwa nini mpaka leo hii wewe unakaa wiki 2 usemeshani na mume wako? Kwa nini mpaka leo wewe unakaa wiki usemeshani na mume wako? Kwa nini mpaka leo wewe unakaa siku 3 usemeshani na mume wako? Je, unahisi hicho unachokifanya kinajenga ndoa yako? Unahisi wewe kuonyesha kama unaweza kununa kwa mume wako ni kumkomoa au ni kumfungulia mume wako mlango wa kufanya mambo mengine mabaya ambayo mwisho wa siku yatakuja kuathiri ndoa yako wewe mwenyewe? Utakuja kulia na kulaumu, lakini chanzo ulikuwa wewe mwenyewe. Naomba niwaambie kitu kimoja wanawake, unajua kumnunia mume wako ni mambo ya kitoto sana, ni mambo ya kufanya wanawake wenye fahamu za chini mno. Wewe kama mwanamke ambaye akili zako ziko juu, jifunze kuwa mtatuzi wa hekima katika migogoro ambayo mnapitia wewe na mumeo. Usipende kulala na mumeo mkiwa hamuelewani eti mmenuniana. Fanya jitihada zako kama mwanamke, ionekane tu mume wako amekataa kutoa ushirikiano, basi unaweza ukaliacha hilo jambo. Lakini imetokea mgogoro kati yenu, mwanamke jishushe. Jishushe, sio lazima uwe juu kama mwanaume. Usitake kumwonyesha mwanaume jeuri, huwezi kushindana na mwanaume. Wewe mwanamke ndio mlinzi wa ndoa yako, wewe ndio msingi wa ndoa yako. Jishushe kwa ajili ya kutengeneza ndoa yako. Tengeneza mazungumzo ya amani kati yenu. Kununiana wiki 2 kunaingiza uharibifu mkubwa mno kwenye ndoa za watu. Mimi kwanza nashangaa kuona mpaka leo kuna wanawake wananuniana na waume zao. Kwa sababu mimi nikikumbuka kwamba nilikuwa nafanya hivyo vituko, naona kama nilichanganyikiwa, labda hazikuwa akili zangu. Kwa sababu naona baada ya mimi kuwa mtu wa kutaka kukaa chini na kutengeneza makubaliano ya amani kati ya mimi na mume wangu, maisha yamekuwa ni marahisi mno. Pale ambapo naona changamoto kati yetu, naona ni afadhali watu tukae tuzungumze yaishe. Haya mambo ya kukaga mnanuniana siku 2, siku 3, wiki 2, haya mambo yanaleta uharibifu kwenye ndoa zenu ninyi wenyewe. Nikwambie tu ukweli, nilishawahi kusema na leo ninarudia kusema hapa. Sio kila mwanaume anaweza kuvumilia migogoro. Kuna mwanaume mwingine akishaona nyumbani kwake kuna migogoro, anaamua kukimbia nyumbani, anatafuta mtu mwingine. Kwa hiyo wewe umekaa na mumeo umemnunia wiki 2, kumbe mumeo kuna sehemu anapitia, anapata furaha yake, anarudi nyumbani, anakuacha uendelee kununa kama ulivyonuna. Nikushauri tu wewe mwanamke, kununa sio sifa. Wewe kutokuwa mtu wa kujishusha sio sifa. Wewe kujifanya unataka kushindana na mwanaume sio sifa, na wala wewe kujishusha sio udhaifu. Mwanamke anayejitambua ni yule ambaye huwa anajishusha na anatengeneza ndoa yake kwa hekima, anarekebisha migogoro kwa hekima. Lakini wewe unayenuna, unapenda mashindano na mumeo, naomba nikupe tu taarifa kwamba, taarifa njema ni kwamba unaharibu ndoa yako kwa mikono yako wewe mwenyewe. Ifike mahali, kaa chini, fikiria. Unakaa wiki 2 umepoteza ukiwa umenuniana na mwenza wako. Je, siku ile mlipokosana ungeamua kujishusha wewe mwanamke useme mume wangu, sawa basi mimi nimekubali, naomba tuzungumze hili lifike mwisho, ungepungukiwa nini? Ujue sisi wanawake ndio watu ambao tunaweza kutengeneza ndoa, na sisi ndio tunaweza kusambaratisha. Hakuna mwanaume mkorofi mbele ya mwanamke mnyenyekevu wewe. Hiyo utakaza na kushupaza shingo yako, lakini ndivyo ilivyo. Ukijifunza kuwa mtu mtatuzi wa hekima wa migogoro ndani ya ndoa yako, utagundua ninachokwambia kwamba hakuna mwanaume mkorofi mbele ya mwanamke mnyenyekevu. Na kingine unachopaswa kujua ni kwamba hakuna mwanaume ambaye huwa anakubali kujishusha. Sijui wewe unavonuna hizo wiki 2 unatarajia mwanaume wako ajishushe, sijui kwa nini wewe unawaza hicho kitu. Wakati ambao wewe umenuna wiki 2
hamshirikiani na mumeo, mpo mbali kihisia, hakuna chochote mnachojadili nyinyi wawili, pengine hata mwenzako akapitia jambo gumu, hana mtu wa kushare naye. Na kuna mwingine anakimbia migogoro, kulikuwa kuna kama mwanamke kanamtafuta kwenye simu, hiyo ndio nafasi nzuri ya kwenda kulala na huyo mwanamke. Hatumaanishi kwamba wewe kuto kumnunia mume wako kunamlinda mume wako kutokuwa msaliti. Tunazungumzia tu wewe kujifunza kutengeneza ndoa yako wakati wote isiwe na tatizo. Isifike wakati mwanaume akawa ajisikia hata kurudi nyumbani, anajua akija nyumbani wewe umenuna. Mlikuwa mnazungumza vizuri, sasa hivi wewe umenuna, na hicho kilikuwa ni kitu kidogo cha kukaa wewe na yeye mkazungumza. Ukimya huwa unaua ndoa zetu sana tu. Hasa ukimya kwenye vitu vidogo vidogo, vitu vya kijinga kijinga ambavyo mnaweza mkakaa mkarekebisha. Ifike mahali we mwanamke jishushe. Limetokea tatizo, mwambie mume wangu naomba tuzungumze. Mume wako amelala amekasirika, asubuhi amka mwambie baba naomba tuongee. Hakuna mwanaume mkorofi kwa mwanamke mnyenyekevu hata siku moja. Mtu umemwacha amelala usiku mzima, ameamka asubuhi, wewe umekuwa wa kwanza, mme wangu umemsalimia, naomba tuzungumze kuhusu lile lililotokea jana. Mnamaliza vizuri kabisa kwa amani na maisha mengine yanaendelea. Usipende kuwa mtu ambaye unaona situation mbaya inatokea kwenye ndoa yako na wewe unaiacha ili uonyeshe na wewe ni mbabe kwenye kununa. Hayo maisha ya kupenda kununa ni maisha ya zamani sana kwako wewe mwanamke. Sasa hivi jifunze kuwa unayetatua migogoro kwa hekima. Mwanamke anayejenga ndoa yake ni yule ambaye huwa hakubali kuona dosari yoyote inaingia kwenye ndoa yake na akaikaribisha. Wewe unaona kabisa ukimya umeingia kwenye ndoa yako, unaukaribisha kwa mikono miwili. Huyu si amefanya hivi, nitamuonyesha mimi najua kununa. Mimi najua kununa hata miezi miwili. Mwanaume anaweza kukaa na wewe mwezi kweli mmenuniana. Ana mtu wake. Wewe huwa unafikiria kwamba mahitaji ya mwanaume kama mumeo huwa anayatoa wapi hizo wiki mbili ambazo mmenuniana? Hiyo wiki ambayo mmenuniana huwa unawaza nini? Kama wewe sio mwanamke mwenye akili ndogo, ukitafakari hili utanielewa. Acheni kuwa watu mnaotengeneza migogoro ambayo haina sababu kwenye ndoa zenu. Vitu vingine vinataka tuwe mwanamke utumie hekima yako, na ndio maana walisema wewe mwanamke uwe na hekima. Wakati mwingine funika tu kombe mwanaharamu apite, mkatae shetani. Unapoona upepo mbaya unapita kwenye ndoa yako, ziba. Wakati mwingine acha huo upepo ukupulize wewe vibaya, lakini kwa kuwa unajua ninachokifanya ninatengeneza, acha ipite kama ilivyo. Wakati mwingine kaa ukijua kwamba mwanaume hatojishusha kwako akwambie mke wangu nimekosea, lakini kwenye mazungumzo mtakayoyafanya mume wako na wewe mtaelewana. Hata kama mwanaume wako atakwambia nimeteleza, au ataondoka kufanyia kitu chochote ambacho kinaashiria yeye kujutia kwa lile kosa lake, basi inakuwa imetoka. Lakini haya mambo haya ya wanawake kununa wiki mbili, wiki tatu, mwezi umemnunia mume wako ndani ya nyumba, hakuna unachotengeneza. Wanaume wengine sasa hivi wanafanya usaliti huko, sio kwa kupenda. Ana wiki sasa hivi wewe unamkataa. Ana wiki mbili sasa hivi unalala kwenye chumba cha watoto. Ana mwezi sasa hivi ulishahama chumbani hulali naye. Sasa hivi hapo mlipo mna wiki mbili unajifunika blanketi la kwako peke yako. Mna wiki mbili sasa hivi unalala na nguo. Yaani mambo ya kitoto. Hivi wewe ukimnyima mume wako haki yake kama mwanaume unahisi unamkomoa? Mbona unajikomoa mwenyewe? Mbona unaharibu ndoa yako mwenyewe? Na iko siku utatamani urejeshe muda nyuma ili uzuie hicho ulichokifanya. Kwa sababu unapomkaribisha mtu kwenye maisha yako, kumuondoa sio kazi rahisi. Nikwambie tu ukweli. Huyo mwanamke ambaye sasa hivi unaacha anakutana na mwanaume wako, pengine akakusumbua mwaka mzima ukapiga kelele na mume wako akashindwa kumwacha. Epuka matatizo mengine, ukishayaona yaepuke. Kataa tatizo lolote kuingia kwenye ndoa yako. Jifunze kuwa mtu wa kujishusha. Kukubali wakati mwingine makosa kwa ajili ya kutengeneza sio ujinga. Unyenyekevu sio ujinga, kujishusha sio ujinga. Tengeneza tu ndoa yako ili mradi tu ujue kwamba baada ya hapa tukishazungumza maisha mengine mazuri ya amani yanaendelea, tuishi kwa amani. Nyinyi sasa hivi hapo mlipofikia ni watu wazima. Hapa ulipo una miaka 28, hapa ulipo una miaka 30, mpaka leo unaishi maisha ya kumnunia mume wako. Utabadilika miaka ukifikisha umri gani kwa mfano? Kununa sio sifa. Unaweza ukaamua kuweka mikakati kwenye nyumba yako kwamba mimi sitaki saizi maisha ya kununiana. Ukasahau, na nikwambie hakuna maisha mazuri kama yale maisha ambayo watu mnajifunza kurekebishana papo kwa papo. Limetokea swala ugomvi wa motomoto, unaamua kurekebisha hapo hapo. Yaani unaisha chapu kabisa. Haya, mume wako ameshindwa kumaliza kwa usiku huu, amekasirika, mwache alale, akiamka ametafakari usiku kucha huu, amepumzisha akili yake, mume wangu naomba tuzungumze kwa lile swala la jana.
Mliongea mkapanikiana, ikakosekana, wewe ulikosa heshima kwa mumeo, ukamjibu vibaya, mumeo akakataa kuongea na wewe, ulivyojishusha akakataa kukusikiliza. Asubuhi ukiamka kuwa wa kwanza, mume wangu, naomba tuzungumze lile swala la jana. Kiukweli mwenzako pale nilipofanya nilikosea, naomba tuongee. Hakuna mwanaume atakataa kukaa kwenye meza ya maridhiano na wewe. Wewe ni mke wake, kwa sababu anajua hicho unachofanya ni kwa ajili ya kutengeneza amani ya ndoa yenu. Atakusikiliza mwanaume, atakuelewa. Mwanaume amekujibu kauli imekukwaza kwa wakati ambao mpo kwenye ugomvi, tulia, acha kupandisha hasira, tulia. Utajibu kitu ambacho kesho huwezi ukajitetea ukimalize. Mume wako hata kuelewa. Kitu cha kwanza inachotakiwa tujifunze na sisi wanawake, kucontrol hasira zetu. Unajua sisi wanawake vinywa vyetu ndio vinatuponza mara nyingi sana. Ulimi ni kiungo kidogo sana, lakini unaweza ukatoa maneno ambayo yatasababisha huo mgogoro uwe mkubwa zaidi kwa ajili ya ulimi wako. Kwa hiyo jifunze kuchunga ulimi wako na ujifunze kufanya vitu ambavyo vina maslahi kwenye ndoa yako. Hivi wewe ukinuna wiki mbili, kuna faida unayoipata? Ni hasara tupu, unavunja ndoa yako. Hakuna chochote unachokifanya, hakuna faida yoyote ya wewe kufanya hivyo. Sijui kama unanielewa. Ifike mahali wewe mwanamke ukae chini ufikirie, nafaidika nini baada ya mimi kununa wiki mbili, mwezi? Unakaa tu kama mchawi, saa zingine watoto unawafokea ovyo kwa vitu ambavyo siku hiyo hiyo unaweza ukavimaliza. Mume wangu, naomba tuzungumze hili lifike mwisho. Jinyenyekeze mwanamke. Kujinyenyekeza sio utumwa, na mtu ambaye huwa anatengeneza ndoa yake sana ni yule ambaye ana hekima ya kujishusha. Kujishusha ni hekima ya wewe kuamua kutengeneza, kwa sababu unafahamu ndani ya ndoa sisi wote tukiwa juu hakuna kitakachofanyika. Mwanaume ni simba, lazima aungurume, lakini wewe inatakiwa umlaghai kihisia mumeo akuelewe. Sijui kama unanielewa. Wewe mwanamke una nafasi kubwa ya kuutawala moyo wa mwanaume kwa kuwa mnyenyekevu kwake, kwa kuzungumza naye lugha soft. Mmekosana, mume wangu, naomba tuzungumze. Unajishusha. Usianze kumwambia wewe si unataka mimi nikuonyeshe, nitakuonyesha, nitafanya nini. Wewe sio mwanamke mwenye hekima. Unakaa kabisa unasema eti nisinune. Mimi huyu nikae nisinune. Kununa sio akili, kununa sio kutengeneza, kununa sio kujenga, bali kununa ni kuzidi kuharibu ile furaha ambayo ipo ndani ya ndoa yako. Unaibomoa ndoa yako kwa sifa zako za kijinga, kuona kama ukinuna kuna kitu unachokitengeneza. Mwanaume wako hajali wewe hata ukinuna mwezi mzima, kwa sababu anajua anaweza akapata mwanamke yeyote huko nje vizuri na maisha yakaenda. Wewe kaa, usimpe haki yake wiki nzima eti umemnunia, halafu ulivyo huna akili. Ufikirii kwamba mume wangu anaishije ndani ya wiki nzima? Ufikirii mume wangu anaishije ndani ya hizi wiki mbili? Huwazi kabisa kwamba mume wangu anaishije ndani ya hizi wiki tatu, nimehama chumbani, nimefanya nini? Wewe kama unaona imefika mahali mgogoro ulionao umekushinda, kwa nini usitafute mtu wa kutatua? Na bado mimi huwa nakataa kwamba kwa nini tushindwe kutatua mgogoro sisi watu tuliopendana, sisi wawili tuliopendana, kwa nini tushindwe kutatua mgogoro? Hata kama ingelikuwa ni usaliti, kaa chini na mwenzako mzungumze. Amekufanyia usaliti, ukinuna huwezi kubadilisha chochote kilichotokea. Ifike mahali wewe mwanamke ujifunze kwamba kukaa kimya, kununa hakubadilishi matokeo ya kile kilichotokea tayari. Huwezi. Badala yake kinachotakiwa ni wewe kuzungumza na kuweka misimamo mikali kwa mumeo kwamba hili lililojitokeza lisijitokeze tena. Sihitaji kuona likijitokeza tena kwenye maisha yetu. Mwanaume wako aishi akijua kabisa hicho alichokifanya sio sahihi. Lakini je, utatengeneza kwa kununa? Ukinuna mwezi mzima ndio itamsababisha mwanaume abadilike? Mimi nakwambia mwanaume atabadilika akiamua mwenyewe. Wewe utakapoamua kuwa mnyenyekevu, ukaongea, ukaweka na misimamo kwamba siwezi kukaa na mtu msaliti, yeye atachagua moja. Je, ang'ang'anie usaliti akupoteze wewe au akuchukue wewe akupoteze usaliti? Mpe mume wako machaguo mawili. Jifunze kuwa mwanamke ambaye mwanaume wako akikaa akitafakari, aone kweli nina haja ya kubadilika, aone kweli kuna sababu ya mimi kuwa mwanaume mwingine tofauti na huyu. Usimfanye mumeo aone kama vile lakini huyu haeleweki. Ukitaka mwanaume wako aeleweke, eleweka kwanza wewe.
akujue kabisa mke wangu sio mgomvi, mke wangu sio mkorofi. Mwanaume akikaa aone kabisa vidole vyote vinamuonyeshea yeye ndio mkorofi, ana haja ya kubadilika. Lakini mkiwa mnaishi kwa mashindano, kuna tabia nyingi sana kwa mumeo zinaweza zisibadilike kwa sababu wewe haudili nazo kwa hekima. Unakuwa kama vile unataka kushindana. Mashindano hayajengi ndoa ya mtu yeyote. Mashindano yanavunja ndoa. Mnaumiza ndoa yenu nyinyi wenyewe, mnazidi kuibomoa, nyumba yenu inaendelea kupasuka, nyufa zinaingia kwenye ndoa yenu, mwisho wa siku kuta itadondoka. Hiyo ndoa haiwezi kufika popote. Kwa hiyo mwanamke, jifunze kuwa unafanya vitu ambavyo vina manufaa. Vitu ambavyo havina manufaa kwenye maisha yako achana navyo. Kununanuna ni mambo ya kitoto, wewe sasa hivi ni mtu mzima. Kaa chini, rekebisha kwa hekima hilo lililotokea. Zungumza kwa hekima na mumeo kwenye hilo lililotokea. Wasilishe ujumbe wako kwa hekima kwenye hilo alilolifanya mume wako amekukosea, zungumza naye. Mume wako amekaa wiki 2, wiki 3 anakubembeleza. Wakati mwingine hivi mwanamke, fikiria. Mwanaume amekusaliti, wewe uko ndani ya nyumba yake, lakini unaamua kumnunia mwezi mzima. Unakuwa umefanya kitu gani? Mpe mwanaume msimamo, kaeni chini, jadili, mpe msimamo kwamba bwana, mimi sasa hivi ikitokea tena mimi unanikosa. Chagua vitu hivi, chagua kitu hiki kimoja katika hivi viwili. Je, unataka kuwa msaliti ni kuacha na usaliti wako kae nao, au unanihitaji mimi nibaki kwenye maisha yako tuendelee kuishi kwa amani? Mambo ya kijinga mimi sitaki. Hayo mambo ya kusalitiana hayo mimi sitaki. Nataka ndoa yetu iwe yenye upendo, tujenge ndoa yetu iwe yenye amani na furaha. Huyo mwanaume ambaye ataendelea kuwa msaliti, muonyeshe msimamo. Baadhi ya wanaume wanabadilika wanapokuwa na wanawake wenye hekima. Mwanamke ambaye anamaliza vitu kwa hekima. Yaani hata mwanaume akikaa akijifikiria anaona kabisa ila nilichokifanya sio kizuri. Ile inakuwa inamsuta kila wakati. Lakini unaingia kwenye mashindano ya kumnunia mwezi mzima. Mwezi mzima mtu anakubembeleza, hauondoki kwenye maisha yake, upo hapo, lakini unataka tu uisumbue akili yake. Shauri yako. Mimi nakwambia kabisa. Na sana sana wanawake wengi unaweza kukuta kwenye usaliti hapa huwa hata hapana shida. Asilimia kubwa unakuta mwanamke ananuna kwenye vitu vya kijinga. Umekiona kimeseji, hutaki kuuliza, hutaki mkae chini, hutaki mjadili, wewe unataka unune. Endelea na wanawake zako. Saizi wewe una wanawake, endelea nao. Umeiona message? Huna uhakika. Wakati mwingine umeona tu message juu tu, hujui hasa hizo messages zilikuwa zinaashiria nini, umeshanuna. Kumbe mwanaume uko kazini, kuna mdada wa chakula anajitongozesha kwa mumeo, wewe hiyo habari huna. Umeona tu mwanamke amemtumia mwanaume wako baby, sijui my love my nini, unaanza kukasirika. Sasa hivi wanawake wanatongoza wanaume vibaya sana. Hiyo kaa ukiifahamu. Kwa hiyo kikikuta kimessage sijui baby, my love, sijui nini, mwambie mume wako naomba tuzungumze kuhusu hili, akwambie mwenyewe kwa kinywa chake. Hivi vya kuhisi hivi utahisi vitu ambavyo havipo. Sasa hivi wanawake wanatongoza wanaume jamani. Waulizeni wanaume zenu wawaambie. Pengine nyie hamkai kama marafiki na waume zenu ndio maana wanashindwa kuwa wawazi kwenu. Lakini sasa hivi asilimia kubwa wanaume hawatongozi wanawake. Wanawake wanajirahisisha mno kwa waume zenu huko makazini. Sasa ndio wewe na chogo lako nyumbani kwako na komwe lako unamnunia mme wako. Mwenzako huko anamuita mme wako baba yangu. Umeshindaje baba yangu? Umekula baba yangu. Mme wako anaenda kupotea kwa vitu vya kijinga kabisa. Wewe huku nakwambia kila kinachotokea unanuna, wiki 2 nitamuonyesha. Yes, anajifanya mjanja, nitamuonyesha. Mimi nakwambia shauri yako. Shauri yako. Unapokuja kushtuka kwamba kununa ni ujinga wakati ndoa yako imevunjika. Leo hii nikiongea hivi huwezi kunielewa hata kidogo. Utasema huyu dada labda yeye hajawahi mkuta. Huyu dada labda yeye sijui kuna nini, lakini shauri yako.